Hi my loves, leo tunaenda kustyle nywele fupi na kuitengeneza vizuri bila kutumia gel, kumbuka. So naenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kustyle nywele yako na kuipa majonjo ikaonekana classy. So let us get started. Hatua ya kwanza, hakikisha nywele umeosha vizuri. Nitaispray maji vizuri kabisa. Niliosha nywele, nikaipaka leave-in conditioner, nikakaa ikawa imekauka. So na spray maji ili kuipa unyevu, kwa sababu kwenye hii style nywele yako inahitaji unyevu wapenzi. Kama bado hujaangalia video ya jinsi nilivyoweka rangi, nitaweka itapop hapo juu uweze kuona link yake. Unaweza kuangalia jinsi gani nimejiweka rangi mwenyewe, na pia kama unataka kujua jinsi ya kujikata nywele, angalia video yangu iliyopita pia zilizopita. This time tunaenda kustyle hizi nywele fupi, kuzifanyia kila aina kitu ambacho kitaipa utamu kwenye hizi nywele. So natumia kitana chenye meno makubwa kuchana. Then natumia hii avocado oil. Hii inasaidia kulock moisture na pia ni kulainisha nywele. Ina lock moisture mostly na kungarisha nywele yako. So kwa sababu nimeshaweka unyevunyevu wa maji, kwa hiyo na lock yale maji ili nywele izidi kupata unyevu, kubaki na unyevu wake. Kwa hiyo na lock kwa kutumia hayo mafuta ya maji. Unaweza kutumia mafuta yote ya maji ambayo unaweza kupata access, yawe ya nazi yawe nini unapaka. Then baada ya hapo sasa naenda kuonyesha product ambazo tunaenda kutumia. Product ambazo natumia ni product ambazo unaweza kuzipata Kariakoo, iwe kwenye maduka ya vipodozi unapata. So baada ya kupaka na anza kutumia hii Rapset mousse ya coconut oil. Hii ni ya ORS, ni ya olive oil, unaweza kupata kwenye maduka. Ni kama Pove hivi, ukienda waambie tunataka mousse watakupa, au ataonyeshe picha, waonyeshe kwenye video watakupa. So naipaka kwenye nywele zangu. Hii inasaidia styling process, ni kwa ajili ya kufanyia style mbalimbali kwenye nywele. Mtu hata ukibana nywele ukishapaka gel unakuja unaipaka hiyo juu ina hold. Hiki kitana nakitumia, ni kama kitana, ni kama kachupa pia, kimeunganika na kachupa. Ni kwa ajili ya kupakia rangi nywele au kuwekea labda product. Unaweza ukawa unawekea product ukibinya hivi inatoka. Hiki sio necessary. Then tunatumia curling cream kutoka African Pride. Hii ni sheer and moisture. Naipenda hii curling cream kwa sababu haiachi nywele yako ikawa curve guys. Yaani nywele inakuwa laini hata ikiwa imekauka. Tofauti na product nyingine ukitumia ukishapaka nywele zikija kukauka zinakuwa kama zimekakamaa, lakini hii curling product haifanyi hivyo. So yani African Pride sema nataka curling cream, unapata Kariakoo kwenye maduka ya Kariakoo ya vipodozi, ni kutoka African Pride. Ni 20,000 sijui 10,000 na ngapi tu unaipata, na unaitumia. Hii mimi ninayo tangia sijui mwaka 2020 sijui na bado naitumia. So ninachofanya nimeweka curling cream upanilia kidogo na mousse kidogo, nimepaka huko nyuma kwa sababu huko pembeni na nyuma nywele zangu ni fupi. Kwa hiyo nimefanya kama nazisugua hivi taratibu bila kukandamiza, viwimbi vinatokea. And then naendelea kutumia kama nafanya kama finger coil, na viliga nywele kwenye kidole changu na nachota kidogo na viliga kwenye kidole, alafu naivuta na iacha. Nachota kidogo na viliga kwenye kidole na ivuta na iacha. Itakuwa ngumu kidogo huko kwenye nyuma ambako vinywele ni vifupi, lakini unavyoendelea inakuwa sawa. But make sure unaanza na ile kwamba kama unavisugua, kama unataka kutengeneza rough dread, lakini usikandamize kwenye hii, usikandamize. Viwimbi vitatokea kwa sababu umepaka product ya kuweka mawimbi kwenye nywele yako. So yeah, so hapo naendelea kuziviriga kwa kutumia kidole, nafanya kama finger coil. Kwa hiyo napaka mousse kidogo, alafu then napaka ile curling cream. Kwa hiyo nakuwa nachanganya kama ambavyo unaona. Kwa hiyo mousse kidogo, curling cream kidogo, mousse kidogo, curling cream kidogo. So mousse inasaidia nywele yani inakuwa ina combine energy au force na ile curling cream, vinakuwa vinafanya kazi kwa pamoja. Vyote ni kwa ajili ya kutengeneza kustyle nywele. So mousse inasaidia kushikamanisha nywele, ukiiweka inakaa vile ambavyo unataka ikae. Wengine wanaitumia kwa ajili ya kuseti nywele, wengine wanaitumia kwa vitu vingine. Unaona huko nyuma vina viwimbi kabisa, unaviona. Japo nywele yangu ni ya kipilipili, lakini unaona mawimbi kabisa yamekaa vizuri, vidogodogo vimetengeneza vikao. So yeah.
Then naendelea hivyo, nachota kidogo na viriga, na uzuri inaenda very fast, yani unafanya kwa haraka kwa sababu nywele ni fupi, kwa hiyo hauhitaji kuroll na pia unaweza kufanya hii kwa nywele ambayo pia ni ndefu na ikakaa tu vizuri, ikajitengeneza pia vizuri wapenzi. So naendelea kufanya namna hiyo kama ambavyo unaona, na nitafanya hivyo mpaka kwenye nywele zangu hizo nyingine. So tuendelee kuangalia my loves. So habari njema ni kwamba unaweza ukafanya hivi hata uwe na nywele aina gani. Hii kumbuka nywele yangu mimi ni kipilipili na bado naweza nikafanya hii style na viwimbi vikatokea. So kuwa tu na the right product. Ukiwa na product sahihi kama ambavyo nimekuambia, nimetumia mousse ya olive oil ambayo kama ambavyo nimekuonyesha, unaweza ukapause video ukaiangalia, na pia nimetumia curling cream kutoka African Pride, ni Moisture Miracle. Ni kweli hii product ni Moisture Miracle kwa sababu inakupa moisture na inafanya nywele yako ilainike, inatepeta, haikakamai, tofauti na product nyingine za kuweka mawimbi na kuta nywele zinakakamaa. So natumia kwa kitana kangu kana hivyo meno na chana. Baada ya kupaka mousse, napaka mousse kwenye nywele, alafu napaka ile curling cream pia alafu nachukua kitana na ichana, kwamba ninavyoichana na kwa kama nainyumbua hivi. Alafu ukiwa unaichana hivyo unaona kabisa wimbi linatokea. Then unakuja unalisistizia, unalishindilia kwa kutumia nini? Kwa kutumia kidole, unakuwa unafanya kama vifinger coil fulani hivi. Amazing. So nitafanya hivyo, nitaendelea hivyo, nachota nywele, nazipaka mousse, napaka curling cream. Na ukiona nywele imekauka, hakikisha unailowesha na kuispray, alafu unaendelea kupaka product zako. Kumbuka tumetumia product mbili, mousse na curling cream wapenzi. Hizo ni product zenye tumetumia, na kama nilivyokuambia hizi product unazipata maduka ya vipodozi. Mwenge kwenye maduka ya vipodozi unazipata, Kariakoo kwenye maduka ya vipodozi kule upande wa maduka ya nywele unazipata hizo product, mousse na curling cream. Nitaandika pia kwenye comment section, nitaandika pale kwenye comment, nitaandika hizi product afu nitapin. Kwa hiyo ukiwa unaangalia hii video, angalia kwenye comment. Hata kwenye video iliyopita kwenye comment ndo nimeweka link ya nini, ya wapi utapata hii rangi. But ukiangalia kwenye, hata hii nitaweka kwenye comment section, nitaandika pale jina la mousse na jina la hiyo curling product ambayo nimetumia. Kwa hiyo hii iweze kukufumbua macho kwamba nywele yako ya kipilipili inaweza kutengeneza curls vizuri na inaweza zikakaa nywele zako vizuri, na unaweza kukaa na hii style wiki moja mpaka 2, limradi tu unapolala vaa zile satin bonnet, zile kofia za kulalia, zile tunaziona sana, zinauzwa sana, zina trend sana size. Ukienda Kariakoo unazipata za kuteleza zile. Then baada ya kumaliza na shake kichwa changu hivyo, ninavyo shake wimbi linazidi kuwa tight, linazidi kujinyongolota vizuri. Unaweza then nakuja napaka hiyo mousse tu, kupaka ili kusisitizia mkazo, kufanya nywele iweze kukaa mahala pake na wimbi liweze kujitengeneza vizuri. Afu nitashake tena kichwa, and then taviliga ambapo tunaona nahitaji tena kuviliga kidogo. Imeenda so fast, nusu saa mimi nimemaliza kufanya hii style yangu. So unaweza ukaziacha hivyo ukasubiri zikakauka kwa nini? Kwa hewa au jua, whatever, yani zikakauka zenyewe, au ukatumia dryer kuzikausha. But ukitumia dryer, usitumie dryer ile kwa kupuliza, ile inaenda pepo tu unapuliza, na maana itaharibu wimbi kwa sababu bado halijakauka. So mimi ninachoenda kutumia dryer ambayo ina kama kichwa bapa hivi chini, utaliona ninavyolikalisha hapo. Sijalionyesha sana kwenye video, maybe kwenye video ijayo nitaonyesha. Umeona ina dryer ambazo zinakuwa zina kichwa kama hicho cha bapa. Hicho ni cha kuattach tu, unaweza ukakitoa ukatumia dryer kama nini, hicho kama cha duara. Kwenye madraya mengi zipo ukienda Kariakoo kama we out saluni. Lakini kama hauna hiyo, usitumie ile dryer ya kupuliza kwa upepo, yani inapuliza na maana nywele itapepea, alafu itafanyaje? Itaharibu wimbi lako. So kama unayo hiyo, unatumia pia hii, inasaidia moto, upati moto auendi mwingi sana direct kwenye nywele yako. So yes my loves, nazikausha, na hii haijachukua muda mrefu kwa sababu nywele yangu ni fupi, imeenda vizuri guys. I'm so excited kufanya style nyingi sana za nywele fupi. Baada ya nywele kukauka, natumia tena mafuta yangu yale ya avocado oil, na paka kwenye nywele yangu kuipa mng'ao na kulifanya wimbi lizidi kutaradad na kupendeza zaidi. So then unaweza
nitatumia kitana cha meno makubwa tena kuzilift, kuzinyanyua, kwa sababu unajua nywele zikiloa zina shrink, zinarudi, zinanywea. So nitazinyanyua tu kidogo kwenye ncha, kwenye mizizi, ili ziweze kunyanyuka, kukaa sawa. My loves, ndio tunachotaka hapa. So ndicho nitakachokifanya. Kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata ujumbe kila ninapoweka video mpya wapenzi. Pia msisahau kuacha comment wapenzi, usisahau kulike kama video zangu zinakusaidia. Asante sana kwa kuwa nami katika hii video. Tukutane video ijayo. Usisahau kunifollow Instagram, natumia jina vivianatz.official. Nawapenda sana. Tutaendelea kufanya hizi process, hizi videos za mitindo mbalimbali, nywele ndefu, nywele fupi. Just be there. Thank you so much kwa kuangalia. Nawapenda mno kuliko maelezo. Tukutane video ijayo. This is me. Bye.